Na kwa sasa hebu tuangazie ile taarifa ambayo tulianza nayo, na ni kuhusiana na wafanyabiashara ambao wanasambaza bidhaa katika idara ya magereza ambao walifanya maandamano wakilalamikia kutolipwa pesa zao. Makori Ongechi sasa yuko tayari kutupasha kwa kina taarifa hiyo. Kuandamana kwao nje ya jumba hili la Teleposta na kufika hapa Jumanne ya leo ni ishara ya masikitiko makubwa ambayo wameyapitia. Kundi hili la kina mama na kina baba pamoja na vijana na watu walemavu wamekuwa wakisambaza vyakula, bidhaa na kutoa huduma tofauti katika idara ya magereza nchini. Lakini sasa wanasema wanaidai serikali. Wanasema wamepewa sikio la kufa na kuacha wajifie wenyewe. Nilisupply prisons ya Nakuru 6 consecutive months nyama. Kwa sababu umesign contract agreement na serikali, una supply whether with money or without. Because umeandika na umesign, uko na pesa kwa bank. Kwa jumla wanasema wanadai serikali zaidi ya shilingi bilioni 6, huku wengi wakilalama kwamba ahadi ya serikali iliyosababisha wachukue mikopo ya benki imekuwa deni na sasa inawapeleka kaburini. Kidole cha lawama wakikielekeza kwa katibu wa idara ya mageuzi ya magereza, Zainab Hussein. Tayari ameandika barua kwenye mlango wake na amesema halipi. Je, sisi mnataka tulishe watoto namna gani? Nikienda kuiba kesho ng'ombe, mimi nipigwe risasi? Je, nitaonekana mwizi? Lakini serikali ndio imenifanya niwe mwizi. Na ni mtu mmoja ndani ya serikali. Sio serikali mzima, ni mtu mmoja ambayo ni Zainab Hussein. Na iko chera moja inaitwa Manyani. Kwa nini ako na interest nayo? Kwa nini ameita vocha sote za Manyani peke yake kwa Kenya mzima? Mtu ondolee huyu mama, mlete mtu ambaye anaweza sikiza, na yeye kama amesema halipi pending bills, alete basi yule alikuwa kwa hapo mbeleni atulipe na achukue ofisi ikiwa safi, aendelee na kazi yake. Baada ya kukita kambi nje ya ofisi hii kwa zaidi ya saa 6 na kumkosa katibu Zainab, sisi tuko hapa, watoto hawaendi shule, atukuli, tunakaa kwa mapati, tumekuwa optioned, we have nothing. Hii pesa ni ya Kenya. Tulipwe pesa yetu, my friend. Tumehangaika, tumechotwa, watu wamekufa, tumewaja na mabibi, wazee wetu wamekufa. Tafadhali. Hiyo ndio ito wangu. Matiangi, ministry ni yako, nyorosha ministry yako. Thank you. Kundi hili liliandamana hadi ofisi ya waziri Fred Matiangi kwa matumaini kwamba waziri huyu atawapa sikio angalau wamalize mwaka kwa tabasamu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.